Nam, kwingineko ni kwamba madereva sitini na watatu kutoka mataifa 27 duniani wamethibitisha kushiriki katika makala ya mwaka huu ya mashindano ya mbio za magari Afrika Mashariki yatakayoanza rasmi Jumamosi hii katika kaunti ya Kilifi. Mbio hizo ni za umbali wa kilomita 4000 kupitia kaunti 11 za humu nchini. Mbio hizo za siku 9 zitakazoanza Jumamosi hii na kukamilika tarehe 18 mwezi huu zimepokea ufadhili wa shilingi milioni 6 kutoka kampuni ya Safaricom zitakazotumika katika maandalizi na uandalizi wa mbio hizo zinazoandaliwa kila baada ya miaka miwili. Safaricom is sponsoring to the tune of 6 million shillings this incredible race through the country. Jumla ya madereva 63 wakiwamo 44 wa mataifa za kigeni na 19 wa humu nchini wamethibitisha kushiriki kwenye mashindano ya mwaka huu. Mashindano hayo yatakuwa ya umbali wa kilomita 4000 kupitia kaunti 11. We are going to be traversing about 11 counties around Kenya, starting from Mombasa, coming down right up to Nairobi, Naivasha, going down towards Nakuru, and then coming back up. Mashindano hayo ya Afrika Kusini yamekuwa yakiandaliwa kila baada ya miaka miwili tangu mwaka 2003. Baadhi ya madereva nyota wa Kenya ambao watashiriki katika makala hayo ya 11 ni bingwa mtetezi Baldev Singh Chaga, bingwa zamani Chris Rosenbaganot, Ian Duncan ambaye ni shujaa wa mbio za safari rally ambaye alimaliza watatu msimu uliopita, na Glenn Edmonds.